Vyama vyote vya kisiasa vimeagizwa kuandaa chaguzi za mchujo kati ya tarehe 13 na 26 mwezi Aprili ili kuamua mbivu na mbichi kuhusiana na wale watakaopeperusha bendera kwenye kinyang'anyiro cha mwezi Agosti. Chama cha Jubilee kisisitiza tume ya IEBC simamie teuzi zake ili kuhakikishia waniaji wake kuwa zoezi litaendeshwa kwa njia huru na haki na kuwapa moyo wanasiasa walio na shaka. Hatutaki ukora ya nomination. Na katiba ya Kenya inasema IEBC has a role to conduct party primaries. Lakini tume ya IEBC iko kwenye njia panda. Makamishna na maafisa wake wanaelewa fika mkwaruzano unaotarajiwa kuibuka haswa katika maeneo ambapo Jubilee ina ufuasi mkubwa. Duru zikiarifu kuwa IEBC inachelea kujitosa katika usimamizi wa chaguzi hizi za mchujo ili isipakwe tope na uwezo wake wa kuandaa uchaguzi mkuu mwezi Agosti kutiliwa shaka. Of course our first wish is that wish political parties would hold primaries without involving us. But the law is there and those are some of the things we shall be engaging. Lipo pia swala la gharama ya teuzi hizi na zitakapotoka fedha za kusimamia chaguzi zenyewe. Ingawa sheria ya uchaguzi iliyopigwa msasa juzi imelipa bunge jukumu la kuipa IEBC mgao wa kusimamia chaguzi hizi, fedha hizo hazimo kwenye makadirio ya bajeti ya sasa na ile ya mwaka 2017-2018 yaliyochapishwa juzi. Jaji wa Mahakama Kuu John Mativo juma lililopita alisema hakuna sheria yoyote inayotoa mwongozo kuhusu ufadhili wa teuzi hizi. I think one of the things which came up in our discussion is that there's some ambiguity in the law with respect to this particular issue of IEBC helping in the nomination process. Swala nyeti la kutatua migogoro inayotokana na chaguzi hizi za mchujo pia linaibuka. IEBC ina jukumu kubwa katika utatuzi wa masuala yanayoibuka wakati wa uteuzi. Sheria hairuhusu wanasiasa kuhamahama vyama baada ya kubwagwa kwenye chaguzi za mchujo na ndio sababu zoezi hili ni la kufa kupona. Francis Gashuri ni Pasha Jumapili.